Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni part 14 sehemu ya 14. Ndugu zangu Waislamu, nimeona kuna umuhimu sana wa kutoa maelezo na ufafanuzi wa mambo haya ninayobainisha kwenu kuhusiana na tofauti kubwa zilizopo baina madhahibu haya mawili ya Sunni na Shia. Na lengo langu na letu kwa pamoja liwe la kuitafuta haki na ukweli ili tupate sote uongofu. Kwa maana nyingine, Muislamu asione naleta maelezo marefu akaona hayana umuhimu. Hii ni kwa faida ya umma huu uliochafuliwa na kuharibiwa hadi kukawepo na mvutano na mfarakano baina Waislamu na uadui na chuki zinazoendelea hadi leo. Katika pati ya 13 huko nyuma nimezileta kwenu hadithi mbili zilizo sahihi zinazoitwa hadithi athakalaini, yani wasia na agizo lake Mtume aloliacha kwa umma huu kabla ya kuondoka duniani. Na agizo au wasia huo aliutoa katika maeneo mawili tofauti, lakini ujumbe ni ule ule wa kushikamana na kisawa sawa na mwongozo wa Al-Qur'an na mwenendo wake pamoja na mwenendo wa Ahlul Bait. Tutakuja kufafanua na kuatambua ni akina nani Ahlul Bait inshallah. Hata hivyo, nitapenda kuwajulisha ndugu zangu Waislamu kwamba hadithi ya Thakaleni ya Ghadir Khum ni hadithi iliyokuwa mutawatir, iliyopokelewa na wengi wa masahaba. Na hadithi hiyo utaikuta katika vitabu vingi vya hadithi katika Sahih Muslim volume 44, Al-Mustadrik volume 3 ukurasa 109, Kanzul A'mal katika volume ya kwanza ukurasa 47, Tafsiri Al-Thalabi ukurasa 40, Tafsiri Al-Razi ukurasa 173, Tafsiri Ibn Kathir katika volume 4 ukurasa 122, Dul Al-Manthur volume 4 ukurasa 122, Tarikh Al-Madina cha Ibn As-Sakiri katika ukurasa 216. Kwa upande wa wanavyoni wa Kisuni wakiwemo maimamu wa hadithi na tafsiri pamoja na wanavyoni wa fiqhi, wengi wao wameikataa itikadi ya uimamu kwa sababu nyingi tu, lakini sababu kubwa iliyoweza kubainika ni kuhofia mvutano na mfarakano katika jambo hilo la ukhalifa, nikikusudia jambo la uongozi wa umma wa Kiislamu. Wameona jambo hilo lau kama wataliibua katika masaili ya fatwa na itikadi huenda likahatarisha amani. Na hapa ndipo tunaweza kupata hisia kwamba msimamo wa maimamu wa Kisuni juu ya masala ya uimamu au khalifa ni msimamo uliojengeka na mvutano wa kisiasa. Kwani kuna hadithi kadhaa zilizo sahihi zenye kuthibitisha madai ya kuwepo na uimamu baada ya Mtume wa salam. Hadithi kama hizo pia utazikuta katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kwa mfano, katika kitabu cha Babul al-Imara cha Imam Muslim, hadithi 1821 iliyopokelewa na Jabir ibn Sumara, Mtume wa salam anasema: Uislamu utabaki kuwa na nguvu hadi pale makhalifa 12 watakapoongoza umma huu, wote watatokana na Makureishi. Mwisho wa kunukuu hadithi. Na yeyote atakayezama zaidi katika nukta hii ya uimamu ndipo ataweza kubaini ni nani aliyestahiki ukhalifa baada ya Mtume wa salam. Na kutokana na ushahidi wa nususi za hadithi kadha zilizo sahihi, Mashia na baadhi wanavyoni wa Kisuni wamekiri na kukubali kwamba Imam Ali karamallahu ta'ala ndiye aliyestahiki kuwa khalifa wa mwanzo wa Mtume wa salam. Bado mbali na hadithi kadha juu ya swala la uimamu na ukhalifa, bado kuna matukio makubwa matatu yaliyojiri kabla na baada ya kufariki duniani Mtume wa salam. Kwa mfano, tukio la jeshi la Usama ibn Zaid radhiallahu ta'ala anhuma, tukio la raziyati yaum al-khamis, na lile tukio la thakifa bani Saada. Matukio haya yote yamerekodiwa katika vitabu vya Kisuni vyenye kutegemewa. Hata hivyo, Waislamu wanatakiwa wayadadisi matukio haya matatu kwa undani kabisa na kuyafanyia uchambuzi bila upendeleo wowote. Waislamu hao wangejiuliza sababu za kuchelewa kuondoka jeshi la Usama pale Madina na mzozo uliotokea kabla ya hapo. Kwani ilibainika baadhi ya masahaba hawakuridhika na uteuzi wa Usama ibn Zaidi kuwa kiongozi wa jeshi hilo, wakidai ni kijana mdogo na wao ni watu wazima, haitokuwa sawa kuwa chini ya uongozi wake. Taarifa hizi zilimuudhi na kumkera sana Mtume wa salam kabla kufariki, wakati yupo kitandani akiugua. Hata hivyo, alikariri na kusisitiza tena na tena watu wamfuate Usama na kutii agizo lake. Bado kuna masahaba walibaki nyuma. Tukio jingine liliofuata baada hapo ni Yaumur Razia. Mtume wa salam akiwa anakaribia kuaga dunia akiwa kitandani, aliagiza aletewe kalamu na ubao akiwa na nia ya kuacha wasia au agano kwa maandishi. Masahaba walianza kuzozana ndani ya chumba chake. Inasemekana mmoja wao akasema haina haja ya maandishi hayo,
alidhania Mtume sala sala amechanganyikiwa, hayupo sawa. Mtu huyo akadai Qur'ani inatosha kubaki kuwa na, ni mwongoze baada yake. Hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi. Siku ya Jumatatu baada tu ya kufariki, taarifa zikafikia watu wote wa Madina. Kundi la Mansar, wengi wao wakiwa kabila la Khazraj, walifanya kikao cha dharura kwa lengo la kumteua kiongozi wa umma wa Kiislamu. Naam. Na hapo ndo akamchagua, na Mansar wakamchagua Saad ibn Ubaida radhiallahu ta'ala anhu. Hata hivyo habari hizo zilipowafikia Abu Bakr Siddiq na Umar radhiallahu ta'ala anhu, haraka wakafika katika eneo hilo la Bani Sada, na hakukuwepo na maelewano. Umar radhiallahu ta'ala anhu akampendekeza Abu Bakr Siddiq. Na baadhi ya Mansar wa kabila la Aus wakapendekeza kuwepo na kiongozi kutoka pande zote mbili. Hatimaye suala hilo likachukuliwa kwa njia ya jazba, hapa kuwepo tena na maelewano. Waislamu wakagawika katika jambo hilo. Ilichukua siku tatu masahaba hao wakizozana juu ya nafasi ya ukhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakashughulika na swala hilo la ukhalifa na sio tena kushughulikia mazishi ya kiongozi wao aliyewatoka. Na waliamua kufanya uteuzi wa haraka bila kusubiri mazishi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio kosa kubwa la kihistoria lililosajiliwa katika vitabu vingi vya kihistoria, sio tu katika maktaba ya Kiislamu, bali hata katika maktaba za nchi za kimagharibi kule Ulaya na Marekani. Mwandishi mmoja wa Uingereza, Hugh Kennedy, aliandika kitabu Khilafaat, the history of an idea. Amegusia tukio hilo la Thakifa Bani Sada na amekuja kushangazwa yeye binafsi sababu za kuharakisha swala hilo la ukhalifa kabla mazishi ya kiongozi wao, yani Mtume wa salam. Na aliongezea kwa kuandika kwamba ilichukua siku tatu ndio wakamzika kiongozi wao. Kwa ufupi, hayo maelezo ya mwandishi tu. Hata hivyo, nukta hii imekuwa ikiongelewa na kujadiliwa sana na wanavyoni pamoja na muhadithuna wa Kishia. Wengi wao wamelaumu na kudai tukio la Bani Sada ndio mbegu iliyokuja kuzaa machafuko na mfarakano ndani ya umma wa Kiislamu kuanzia wakati huo hadi hii leo. Pamoja na hayo, kuna masahaba watukufu wa Mtume sasa walioshindwa kuvumilia hali hiyo, wakauhama kabisa mji wa Madina, kama vile Bilal ibn Rabah radhiallahu ta'ala anhu, Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu, ama Saad ibn Ubaida, ambaye ni kiongozi wa Khazraj huyu wa Ansar, anakujauliwa katika zama za ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq. Watu wajiulize kwa nini akauliwa sahaba huyu. Tukirudi katika ishu ya uimamu, yani uongozi, hii ni nukta ambayo ingehitaji mjadala. Ni kuhusiana na uwezo na sifa za hao maimamu wateule wanaodaiwa na Mashia. Kwanza kabisa, pamoja na kuwepo na nususi za hadithi, lakini wanavyoni wa Kishia wameshindwa kupata ushahidi wa uimamu kutoka katika nususi za Qur'ani, kwani aya zote walizojaribu kuzipenyeza haziendani kabisa na maana ya aya wala makusudio ya aya hizo. Kwa mfano, aya ya 67 na 55 na aya ya 7 katika sura ya 5 Al-Maida zote hazileti maana ya uimamu huo waliokusudia wao. Ama jambo la pili ni juu ya uwezo na sifa za hao maimamu au maimamu 12. Madai yao ni kwamba maimamu hao ni watu watakatifu, ni sawa na mitume, isipokuwa tu hawapati wahi. Madai yao makubwa ni kwamba kwa vile wanasimamia kazi na majukumu kama yale ya mitume, hivyo ni watu infallible, yani ni maasumin, watu wasiokosea, watu wasiokuwa na madhambi. Kwa lugha nyingine, ni watu watakatifu. Hii ni sawa na ile itikadi ya Wakatoliki kwa Papa wa Vatican. Hii pia ni aina ya dogma ya uzushi usiokuwa na ukweli wowote, kwani Mwenyezi Mungu amewataja baadhi ya mitume yake iliyokosea, seuze maimamu hao 12. Wao ni viumbe, wanadamu na sio malaika. Kwa vyovyote vile, itikadi ya aina hiyo huwa inapingana moja kwa moja na nususu za Qur'an na hadithi za Mtume swalla salam. Kwa mfano, aya ya pili katika sura 61, aya ya 18 katika sura 35, au aya ya 121 katika sura 20, na katika upokezi wa hadithi wa Imam Tirmidhi katika na Ibn Majah, Mtume swalla salam anasema, kullu bani adam khata'un wa khayra khata'ina at-tawwabuna, kila wanadamu ni wenye kufanya makosa na mbora aliyekosea ni wale wenye kutubia, au kama kala alayhi salatu wasalam. Ama nukta nyingine ni kuhusu Ahlul Bait. Hii ni nukta
iliyo na mahusiano na ile nukta iliyopita. Maimamu wa Kishia kwa ujumla wanadai Ahlul Baiti ni familia ya kizazi cha Mtume peke yake. Kwa maana nyingine ni watu walionasibika na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa upande wa Kisuni wanavioni wametofautiana, kwani wapo miongoni mwao waliokubaliana na itikadi hiyo ya Kishia ambayo ni Shia ithna sharia, na wapo walioona neno Ahlul Bait ni sigha aliyotumia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwa kuwakusudia watu wa familia wakiwemo pia wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakitoa ushahidi kwa kutegemea aya kadha ndani ya Qur'ani. Kwa mfano aya 33 katika sura Al-Ahzab, Mwenyezi Mungu anaposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, hakika Mwenyezi Mungu anataka kukuondoleeni uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume na kukutakaseni ili muwe watu wasafi. Sasa wengi ya mufasiruna na wanavioni wa Kisuni wamedai Ahlul Baiti waliokusudiwa hapo ni wake zake Mtume. Hii ni kutokana na mtiririko wa aya kuanzia aya za nyuma na pale aliposema Mwenyezi Mungu ya nisa an-nabiyu mwanzo wa aya. Hii ni mojawapo ya nukta yenye mvutano na yenye mjadala mkubwa baina ya maimamu wa Kishia na maimamu wa Kisuni. Ingawa wapo wengi wanavioni wa Kisuni waliokubaliana kwamba Ahlul Baiti ni familia ya Mtume wakiwemo familia yake na wake zake kwa pamoja, bali Mashia wao wamewatenga kabisa wake zake Mtume kutokuwepo katika kundi la Ahlul Baiti, na wanahoja na dalili zao kama ilivyo kwa upande wa Kisuni, nao wanahoja na dalili zao. Ndio nikasema nukta hii inahitaji mjadala, na nitawaomba wale wenye kutaka kufahamu undani ya nukta hii warejee katika vitabu nitakavyoviorodhesha mwisho wa somo letu hili. Katika kutilia nguvu hoja yao, wanavioni na maimamu wa Kisuni wametoa dalili ya aya 73 katika sura Hud. Zama za wale malaika walipofika katika nyumba ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kutoa bishara njema ya mtoto kwa mke wake, aya inasema qalu ata'jabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ya ahlal baiti innahu hamidun majid. Malaika wakasema kumwambia Bibi Hajra, yani, je, unashangaa juu ya agizo la Mwenyezi Mungu? Rehema ya Mwenyezi Mungu na baraka zake zikufikieni enyi watu wa nyumba hii, hakika yeye ndiye msifiwa wa kutukuzwa. Aya hiyo ni dalili iliyotolewa na wanavioni wa Kisuni kuthibitisha neno Ahlul Baiti linaingia pia kwa wake zake Mtume, kama vile lilivyoingia kwa Bibi Hajra, mke wa Nabii Ibrahim, ametajwa hapo ni mtu wa nyumbani. Hata hivyo, kuna hoja ya msingi iliyotolewa na maimamu wa Kishia na pia ikakubalika na baadhi wanavioni wa Kisuni kwamba wake wa Mtume hawawezi kuwemo katika listi ya Ahlul Baiti kwa vile wanaweza kuachika muda wote. Mwanzo wa Suratul Talaq inathibitisha ukweli wa madai hayo. Hali kadhalika katika aya ya 5 katika Suratul Tahrim. Aya hizi zinamaanisha kwamba wake wa Mtume sio watu wa familia ya kudumu, kwani wanaweza kuachika iwapo italazimika kufanyika hilo au wakafanya matendo yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume wake, kama aya 28 ilivyokuja katika Suratul 33 inavyobainisha nukta hii wazi wazi. Hata hivyo, tukiacha mvutano huo, bado kuna ushahidi wa kutosha kutoka kwa nususi za hadithi zilizo sahihi kuthibitisha kwamba Ahlul Baiti ni watu wa karibu naye katika nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tutakavyoona. Kuna hadithi maarufu iliyopokelewa na Bibi Aisha iliyopo katika Sahih Muslim volume 4 hadithi namba 61 katika Fadhail Sahaba, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amevaa nguo lake pana la juu, ndio hilo linaloitwa Al-Kisa, akachukua wajukuu zake Hassan na Hussein, kisha mama yao Bibi Fatima Al-Zahra, wote akafunika, kisha akamwita Imam Ali naye akawa ndani ya guo hilo, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisoma aya 33 iliyopo katika Suratul Ahzab. Na katika upokezi wa Imam Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa sio na Bibi Aisha, bali imepokelewa na Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, ambaye pia ni mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye anasema aya 33 katika Suratul Azabu iliteremka kwake yeye kwa bibi Ummu Salama, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na familia yake hiyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba, ee Mwenyezi Mungu, hawa ndio watu wa familia yangu, waondoshie na machafu na wasafishe kwa kuwatakasa.
Umu Salama radhiallahu ta'ala anha alitaka kujiunga nao, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzuia. Hii ni hadithi sahihi katika sunanu ya Imam Tirmidhi katika volume ya 5 hadithi 663. Hadithi hii ndio iliyo mutawatir kwa vile imepokelewa na Jabir ibn Abdullah na Jaafar ibn Abi Talib kabla ya kufariki, na hadithi hii ya Ummu Salama ipo katika kitabu cha Imam Al-Hakim Al-Mustadrik. Na Imam Al-Hakim ameongezea kwa kusema hao watu wanne wa familia ya Mtume ndio wale wale waliochaguliwa na Mtume katika siku ya Mubahala. Waislamu wengi hawalijui tukio hilo ambalo limetajwa ndani ya Qur'ani, hiyo tukio la Al-Mubahala limetajwa katika Qur'ani katika sura ya 3 aya 61. Na Mtume sallam alifanya vile vile alivyoamrishwa na Mola wake. Tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja mwaka 10 Hijria, Mtume sallam aliwatokea watu wa Najran akiwa na Imam Ali, Bibi Fatima Zahra na wajukuu zake hao wawili, Hassan na Hussein radhiallahu ta'ala anhuma. Kwa ushahidi huu mkubwa ulio ndani ya Qur'ani, hakuna shaka yote ahlu kisa kama anavyoitwa ndio atakuwa ahlul baiti wa Mtume sallam, na kama alivyowataja yeye mwenyewe Mtume sallam. Na wengi ya masahaba wa Mtume wamekuwa kifahamu hivyo kabla kufariki Mtume sallam. Alipokuwa akiulizwa almarhum Sheikh Ash-Sha'rawi tayyab Allahu ruhahu fi a'la manzilati al-janna, ni nani ahlul baiti, alitoa hadithi ya Zaid ibn Arqam na hadithi hiyo ya Ummu Salama inayofanana na hiyo, akatoa maelezo juu ya tukio la Mubahala ambayo ni watu wa kisa. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Darsa itakayokuja au nukta itakayokuja inakuja katika maudhui hiyo hiyo ya Mashia na Sunni, jinsi walivyotofautiana katika masala haya ya dini. Tukutane katika pati 15. Salamu alaykum.